Tunaangalia jinsi ya kuweza kuilipia application ya Dr. Mario Lecturers. Ukiingia Play Store na ukaidownload application yako kutoka Play Store, utaifungua, na ukishafungua utakuta kuna part mbalimbali: free study videos, study notes pamoja na more study videos. Ukienda kwenye study notes, ukitaka kununua study notes, basi utakliki hapo, na ukiwa uko online italodi, itakuletea notes za topic mbalimbali. Kulingana na topic unayotaka, utaopen hiyo topic. Now let's say I need cytology, utaopen. Kisha open cytology, watakuuliza either upay kwa Google Pay. Kwa Google Pay ukija hapa, either if you're using this Visa card ambayo imenisha adi, unaweza kupay. Unaweza ukachange email, let's say kama how to kufanya payment kwa email hiyo, unaweza ukachange email kwenda kwenye email nyingine. Lakini hapo kuna njia nyingine, kwa mfano kuna kuadi credit card, unaweza kuadi your credit card kama unaifahamu hapo, unaongeza. Ukishaongeza unapata malipo yako, payment zinakuwa zimefanyika. Kwa mfano na credit card hapa najaribu kuadi, hiyo inatakiwa iwe Visa au iwe Mastercard, naweka 51. Na nilivyoanza tu kuandika namba imenionyesha kwa hiyo ni Mastercard. Au kwa mfano ukiwa na kadi nyingine ambayo ni Visa, kwa mfano naweka 46, unaona inanionyesha hiyo ni Visa. Kwa utayari mtandao unakuwa unajua. So ukiweka, let's say umeweka 51 halafu 61 halafu 67 halafu 00 06 43 halafu 90 57, unaona. Baada ya hapo anakuuliza expired date, kwa utaingiza month miangu ni tale mwezi wa pili 2024, CVC number, e-card ukitan backward utakuta ina namba. Unaona umekuletea address, then you save. So umesha add credit card, wanakwambia correct card info or try a different card. That means hii kadi hauwezi kuitumia kupay, ila kama kadi yako unaweza kutumia kupay, unaitumia hapo. Au unaweza kutumia Vodacom Airtime. Hii kwangu haiwezi kutumika. Kwa sababu gani? Kwa sababu sina line ya Vodacom, so I can use Tigo Pesa. Tigo Pesa naona imerodi, and then na buy, enter Tigo Pesa pin to verify purchase. So hapo unaingiza Tigo Pesa pin yako. Let's say for my Tigo Pesa, let's say it is 0112. Verify. Six digits. Okay. Ukifanya mara ya kwanza, kuna message ambayo Tigo Pesa anakutumia. Kwa hiyo ukitumia hiyo message na Tigo Pesa, unaona, ukitumia message na Tigo Pesa, dear customer, your user token is set with Google Play Store to register debit mandate. Dio. So nyota 48 nyota 25 leli. Utaenda nyota 48 nyota 25 leli. Let's say after that unaenda usajili. Zero. So
So nimeshajiunga, narudi wapi kwenye tigo, kwenye app yangu? Nikitaka open notes itaniuliza kupay. Naenda kwenye method ya Tigo Pesa. Na buy. Tunaweza password. Na verify. Payment successful. Require authentication for purchases. Prevent unauthorized purchase you can require. So hapo tayari imesha pay. Na ukipay notes zako sasa itoroji. Zina open kama hivyo. Notes zako sasa itoroji zina open kama hivyo na unaweza kuzisoma hapo. Au kama hivyo. Zina open notes. Unaweza kuzisoma. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunatumia application yetu. Very easy, tunatumia application yetu. Kwa ukitaka notes nyingine, unafanya hivyo.